Mheshimiwa Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga ambaye ni baba. Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa waziri, alikuwa vice president hapo awali. Viongozi wenzangu na wananchi wa Pwani, amjambo. Yangu itakuwa machache baba. Baba wetu Raila Odinga tunafurahi leo. Sisi tumefurahi leo kwa sababu ya kwanza, leo kwa Pwani itakumbukwa kwa historia ya Kenya kwamba katika safari ya BBI tumeweza kuzika ile uhasama ya kusema us versus them, and Kenya will work together without any sides in this Republic of Kenya. Ukiona Murkomen ako hapa ni dirisho ya wazi na ya kwamba Kenya imeshikana pamoja kwenda mbele pamoja. Baba, kuna wengine wamesema hapa ati kuna conditions, kusema lazima ufanye hii, ufanye hii, ufanye hii. Condition ya maana kwa BBI ni lazima ukue Mkenya. Na tunataka kusema ya kwamba mimi nilipokuwa kijana mdogo nilifanya kazi na Yash Palkai Commission. Tulikuja hapa, nilienda hapo Likoni. Tukachukua maoni ya kusema historical injustices in Pwani must be sorted. I think I want to address this republic and particularly those who are standing on this side of the podium. The people of Kenya, through Ndungu Report, through Yash Palkai, through ile inaitwa Crickler Commission, through Truth and Justice Commission, Wapwani as well wamesema, we want our problems now to be sorted, not to be written in books, gathering dust in Nairobi. Na kama kiongozi wenu moja, mimi ndasimama pale Nairobi nikiwa mkiongozi wa Senate, kusema, kuongea na kuandika imetosha. Time has come that we must sort the problems that are affecting the people of Kenya. Because I ask myself one question, baba wetu Raila Odinga. Mimi najiuliza swali moja. Wakati sisi viongozi tunakuja hapa, tunaambia wananchi kuna shida ya kuandikwa kazi, kuna shida ya kutengamana, kuna shida ya historical injustice. Who is supposed to solve these problems? Any other rally that we will have, I want us as leaders to come back with a report card and tell the people of Kenya, this is what we have done and this is what we will do in the next few years. In other parts of the world, mimi nimesoma mpaka America. Ukitaka kufanya rally kwa America, wewe fanya mchana, watu wamejaa hivi. Kwa sababu vijana wote wako kwa kazini. Ukitaka ufanye rally, unafanya usiku. I want a Kenya where if you call a rally during the day, nobody will come, kwa sababu kila mtu ameandikwa kazi kama kijana. Kwa hivyo, mimi sitaki kusema mengi. Mimi nataka kukumbuka wa Kenya, ile safari ya us versus them imeishia hapa. Sisi wote tuko ndani, ndani, ndani ya BBI. Mungu awabariki, asanteni sana. Mheshimiwa Murkomen, ile ya kusema ni referendum or no referendum? Oh, ya wacha niseme. Mheshimiwa Joho ambaye ni 001 rafiki yangu. Referendum or no? Referendum. Hey. Nataka niseme hiyo, asante sana Joho. Yale tumependekeza watu wa Pwani, ikiwa pamoja na kuwa na Prime Minister na Deputy Prime Minister, lazima Kenya iende referendum. Ya pili Joe, ndio uelewe, usikie vizuri sana Joe. Sisi watu wa Rift Valley mzima, sisi watu wa Pwani, ndio tulikuwa nguzo ya devolution 1963 kupitia KADU. Sisi ndio tulikuwa nguzo ya parliamentary system. Kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta na Moses Kuria na Waiguru ambao ni ndugu zetu kutoka hiyo region wamekubali sasa mambo ya Prime Minister, hakuna kitu itazuia Kenya kuwa na Prime Minister, Deputy Prime Minister na viongozi wote, na lazima tuende referendum ndio Wakenya wajipatie viongozi ambao wanataka kuwaunganisha pamoja. Asante. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Mimi nataka niwaambie namna hii. Mkimuona Raila Amolo Odinga
akiangalia hapa ameona maili 1000. Raila alisema referendum iko ama hakuna? Mabadiliko yako ama hakuna? Sasa tena hata Murkomen amesema vile baba alikuwa anasema ni kweli na ni sawa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.